Holo nimjua mimi. Ni Holo marehemu. Yeye ameshafariki. Ni huyo mama yao na kina Jojo. Ndio alikuwa anaitwa Holo. Unaona kina Jojo? Lakini sina uhakika sana. Inabidi ufanye hivi. Uende pale kwa kina Jojo. Umuulizie mama yao mdogo. Pengine anaweza akawa na taarifa zaidi, lakini mimi nahisi hivi. Wewe nenda kamuulizie mama yao mdogo pale. Anaweza akawa anajua kitu. Basi sawa mama, asante. Na kingine sasa, unapokuwa unaenda pale, usiseme kama umetokea hapa kumuuliza. Yaani fanya kama vile hujaanzia hapa, hujaniuliza chochote. Yaani unavoenda pale, kuwa kama vile haujui chochote. Asijue kama umeniuliza mimi chochote. Sawa mwanangu? Kuhusu hilo mama hata usijali. Mimi nitaenda kama sijui chochote kabisa. Sawa, hamna shida. Basi mimi nilikuwa nauliza tu hicho. Ngoja niwahi niende. Haya mwanangu, hamna shida. Mama, baadaye. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, karibu. Asante mamangu, unazidi kupendeza. Ni kadri siku zinavyozidi kwenda unarudi tu ujana mamangu. Wapi sasa mwanangu? Hivyo kidogo kidogo. Mama, nisiende mbali sana. Kuna jambo nataka unisaidie. Jambo gani hilo mwanangu? Pale nyumbani nimepata mgeni. Kwa maelezo yake, amesema anaitwa Ima. Na katika mazungumzo tulizozungumza, ameniambia namtafuta mama yake. Mama yake anaitwa Holo. Sasa mimi nikaona moja kwa moja niende kwa nani? Nikaona nina mamangu mtu mzima hapa kijijini, ambaye anaweza kunisaidia. Hivi huyo Holo alishafariki siku nyingi sana hapa. Na aliniachia watoto 2 tu. Na kwa nini tena unataka kuniletea nzi hapa nyumbani kwangu? Yaani hawa nzi niliokuwa nao tayari wanatosha. Basi mama, samahani kama nimekukwaza, lakini sikuja kwa ubaya, nilitaka tu unisaidie. Samahani mamaangu, sikuwa na nia mbaya. Na kingine, wewe si mtoto wa kike kabisa na unaishi peke yako, na yule si mtoto wa kiume. Kwani usiishi naye? Alafu naye maneno sitaki tena, yani uyazungumzie sehemu nyingine. Haya, naomba unyanyuke na uondoke kwangu mara moja. Na sitaki nisikone tena hapa. Naomba uondoke. Hivi amekuja hapa kwangu tu hapa au kuna sehemu nyingine ameenda kutapakaza haya maneno? Hebu subiri kwanza. Tenda kufahamika huko. Naona umefika dada yangu. Nikasubiri muda mrefu hapa. Kwanza samahani kwa kuchelewa. Maana nilipotoka hapa nilipita kwanza kwa rafiki yangu. Nimeulizia hatimaye nimepapata hapo kwa mama yako. Lakini mama yako ameshafariki na hapo sasa hivi anaishi mama mdogo wako. Sasa nimefika pale mama mdogo wako, nimejaribu kumuulizia, lakini nilichoambulia nimetimliwa kama mbwa. Na yule mama mdogo wako ni mkali, anafahamika hapa kijijini. Na ameniambia nikisubutu hata kunyonyoa miguu yangu hii kukupeleka pale, ama zangu ama zake. Kwa hiyo msaada wangu mimi naona kakaangu umeishia tu hapa. Na siwezi kuhatarisha maisha yangu kwa sababu ya kukusaidia wewe. Maana nimekusaidia, hata hivi nimekusaidia sana kakaangu. Hivyo cha kufanya tu uondoke. Mimi usinipeleke kwa mama mdogo nikapajue.
Yaani ndugu yangu siwezi kukupeleka kwa kweli. Maana yule mama anafahamika mtaa mzima hapa, yeye ni kicheche. Ngumi na wewe haogopi kukupiga yule mama yule. Kwanza anaogopeka, ana mdomo yule. Kwa hiyo siwezi nikakupeleka kwa kweli. Hivyo tu ndio maana nikakwambia uondoke, msaada wangu umeishia hapa. Huwezi jua wenda nakuchukia wewe ile kunipeleka mimi. Wenda sichukia kama anavyokuchukia wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Nitakupa hifadhi hapa nyumbani kwangu siku 2 ama siku 3. Wakati huo mimi nafanya utaratibu ni jinsi gani nitakupeleka pale kwenu. Ili usijitie kielele tu kaenda moja kwa moja, utatolewa hata shingo. Aya, karibu ndani. Mbona unashtuka? Hapana, uje wako tu. Nikuja bila taarifa. Ndio mambo. Sawa. Uko poa? Unatoka wapi na unaenda wapi? Nataka nataka nikuulize kitu. Kitu gani tena hicho? Eti ni kweli tata amekuja huko kuna amekubaliwa ombi lake na kakako? Kwa hiyo jamani pale nimetoka sasa naelekea nyumbani. Maana alivyoniambia sasa hivi yeye na Juma ni mapenzi moto moto, nakwambia aambiliki hapa kijijini. Kwa hiyo nikaona nikuulize, kumbe hata haujui. Ni kweli. Maana ni muda mrefu sasa tangu nimefanya kazi yako. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi uko kimya. Ni kweli, hata hivyo bado sijafanikisha. Hata yule mwanangu Juma bado sijampata dakika kwa mpango. Sikia nikwambie. Haya yakuwa makubaliano yetu. Makubaliano ya mimi na wewe ilikuwa ni kumuoa dada yako na wewe umiliki nyumba pamoja na mali zote zilizomo. Sasa inakuwaje leo unakuja kuniambia habari kama hizo? Acha basi na nidanganya. Wewe kakako kabisa sijui mpenzi wake. Angekuwa anajua ningeshinda kuambia jamani. Basi hata siku ukijua mpenzi wa kakako ni nani utaniambia. Ngoja mimi niendelee na safari yangu. Nadhani hujui hasira zangu. Sikia nikwambie. Usije ukasababisha hasira zangu nikazihamishia kwa wanakijiji wengine wasiokuwa na hatia kwa ajili yako. Sasa nakupa muda na nakupa onyo ili ni onyo la mwisho. Nitakuwa ulizingatie. Nitakaporudi hapa kwa mara nyingine. Sitakuwa na huruma.
Santa. Yaani kimvuli changu kinifate na wewe unifuate. Unanitaka nini wewe? Tata, mimi mwenzio bado nakupenda. Bado nahitaji kuwa na wewe. Nakupenda sana. Na sina mwingine wa zaidi yako. Hivi nifanye nini kwako ili uweze kunielewa? Maana kila ninachokifanya kwako ni kama pumba. Hivi unajua wewe ni king'ang'a? Na kuona tu toka nakuja unanipata, yani ni king'ang'a, nimeshachoka na vitendo vyako. Nakuomba usinifanyie hivyo. Tafadhali, lakini nakuomba. Nakuhitaji sana katika maisha yangu. Yaani wewe nje mpaka ndani na kufananisha kama shoga yangu Titi, hauna chochote. Nakuomba usinifanyie hivyo. Nahitaji nije nyumbani nikutolee posa. Kisha tuoane. Niitwe baba. Na uitwe mama. Tata, nakupenda, nakuomba usinifanyie hivyo. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Tena unisikilize kwa makini kabisa, kama unataka mimi nikupende na unataka nikuelewe. Yaani nikufikirie hata mara moja. Kuwa mbali na mimi. Sitaki mazoea na naomba usinifuatilie. Popote pale utakaponiona kama kituo cha polisi, ushamba mmoja wetu. Tikisa mimi mnyonge, ananionea vita mtani, ananitangazia mapenzi lazimishwi dadie. Unempenda nimpende na mie. Ninaye wangu na mie. Nilomkabidhi roho yangu dadie. Ninaye wangu na mie. Nilomkabidhi roho yangu dadie. Najiuliza wai kila siku mi, wai sipumzishwi, wai maumivu mimi, mbona kwangu